Karibu sana kwenye Life Wisdom Series. Hongera kwa kuendelea kujifunza na kujenga uwezo wa kusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini pia kukupa mbinu za kuweza kufanikisha malengo ambayo unayo. Moja ya ujuzi muhimu sana unatakiwa kuwa nao kwenye maisha ni kufahamu tabia, haiba na saikolojia ya watu. Hii ni muhimu kwa sababu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako huwa kinapitia kwenye mikono ya watu. Chochote ambacho unataka kufanikiwa watahusika watu. Mmoja leo kusema kitu fulani kilinifurahisha sana. Akasema kwamba Mungu huwa anaachilia baraka zake kupitia watu. Kwa hiyo usipowajua hao watu, usipowafahamu na usipohusiana nao, hata kama Mungu ameshaachilia hizo baraka, maana yake utazikosa. Kwa hiyo ujuzi wa watu ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa ofisini, kupanda kwako cheo, kuonekana, kupata exposure, kupata connection, kupata kazi nzuri zaidi, lazima watu watumike. Kama una kipaji, lazima watu watumike kukutaja, kukusemea vizuri. Chochote ambacho unacho, una biashara, lazima watu waizungumze, watu wakuzungumze vizuri na bidhaa yako waiseme vizuri au huduma, ili uweze kupata pia soko kubwa zaidi. Kwa hiyo uwezo kadharao nguvu iliyoko katika kuwafahamu watu. Sasa ziko aina nne za watu na tabia zao ambazo unatakiwa kuzijua ili zikusaidie kurahisisha namna ambavyo unashughulika. Na hii ni muhimu sana kwenye ngazi ya familia, ofisi au hata kama ni kiongozi katika eneo fulani ambalo unafanya, whether kwenye siasa, dini, taasisi fulani. Ni muhimu sana kufahamu hizo aina za watu na ziweze kukusaidia kujua namna gani unaweza ukafanikiwa pia. Aina ya kwanza ni watu wasiotaka mabadiliko. Watu wasiotaka mabadiliko. Yaani watu hawa wanaona bora wabakie pale walipo hata kama wanaweza kufanya zaidi. Ila ni kwamba hawako tayari kujihatarisha. They are not ready to take risk. Hawa watu ni kwamba hawataki kabisa kubadilika. Na wengi wao hawataki kubadilika kwa sababu mbalimbali, lakini kubwa ni mbili. Moja ni kwamba wanaogopa kupoteza. Yaani unakuta mtu bado anaogopa akibadilika atapoteza cheo, atapoteza kazi, atapoteza maarufu, atapoteza pesa. Ingawa anajua kabisa kwamba hicho anachokifanya au hapo alipofika lazima afanye mabadiliko fulani kwenye maisha yake. Lakini ile hofu ya kupoteza huwa inawaogopesha. Kwa hiyo hawataki kubadilika. Unaweza kukuta ofisini, unaweza kukuta nyumbani, unaweza kukuta kwenye familia yako, unaweza kukuta kwenye biashara na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna watu ambao hawataki kubadilika kabisa, hawataki mabadiliko kwa sababu wanaogopa kukosana na watu. Yaani mtu anajua kabisa kwamba haya ni mabadiliko ya lazima kwenye maisha yangu, lakini anaogopa kukosana na watu kwa sababu anasema nikibadilika watanionaje, nikibadilika watasemaje, nikibadilika itakuwaje. Yaani kwa kifupi ni kwamba watu wenye kundi hili wako tayari kuishi hivyo hadi watakapoondoka duniani, ingawa wanajua kwamba wanaweza kufanya zaidi. Na inawezekana tu ni mmoja wapo unaposikiliza leo, inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo unajua kabisa hivi ni vya muhimu kubadilisha au ni muhimu kubadilika kwa namna fulani, lakini kuna ile hofu ya kupoteza, kuna ile hofu ya kutofautiana na watu, ya kugombana na watu, ya kuwa tofauti na wengine. Inakufanya uone kwamba kama vile mbona haitawezekana, au kama vile mbona itakuwa ni jambo gumu, au mbona kama vile ni kitu ambacho sitaweza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ujui mabadiliko unatakiwa kufanya, ila ni kwamba umeamua kutokubadilika. Na hii ni position mbaya sana kujikuta kwenye maisha, kwa sababu inakukosesha kitu kinaitwa satisfaction. Yeah, inakukosesha ile hali ya uridhiko la moyo. Hii ndio unakuta mtu ana kazi nzuri, au labda anaishi nyumba nzuri, ana kwa nje anaonekana anavaa vizuri, anaendesha gari zuri, wakati mwingine maisha yake ni bora, lakini ndani hana furaha ndani ya moyo wake, kwa sababu imetengeneza misalignment. Yani kile anachopaswa kukifanya na anajua anapaswa kukifanya ni tofauti na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo inatengeneza namna fulani ya kutokuendana cha nje na cha ndani, na hii inaweza kukosesha furaha kubwa sana. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Na unaweza kuwakuta wakati mwingine watu wakatae mabadiliko tu kwa sababu ni mabaya, wanakataa mabadiliko pia kwa sababu hawataki. Ukienda kwenye taasisi kwa mfano, unaweza kuwa unataka kufanya mabadiliko fulani mazuri tu ambayo inaweza kuwa na faida, lakini sio kila mtu atakubali, kwa sababu kuna watu ambao wamegoma kubadilika. Wanaamini wakibadilika basi kuna vitu ambavyo watapoteza. Inawezekana ikawa ni cheo, inawezekana ikawa ni mamlaka, inawezekana ikawa ni fursa. Kuna mtu tu hataki mabadiliko fulani kwa sababu anaamini kwamba kuna fursa yake itapotea, ambayo ni ya kwake binafsi tu, sio kwa sababu ina faida
kwenye jamii au taasisi husika. Kwa hiyo wako watu ambao hawataki mabadiliko kabisa. Wa pili ni wale ambao, kundi la pili ni watu wanaotaka kupendwa. Kuna watu they just want to be loved, they want to be liked. Hawa wanafanya mambo ili waonekane na wapendwe na wengine. Yaani intention yao ya kufanya kitu chochote ni kwa sababu tu wanataka watu wampende au watu wamuone. Hata kama maisha wanayoishi wanajua sio sahihi na wayapende, ila kwa kuwa tu yanawapa umaarufu na yanawafanya watu wengine wapende, basi wataishi maisha yao ili kuwapendezesha kuwapendesha wengine siku zote. Na utakuta wanajipenyeza kila sehemu ili waonekane na wajulikane. Watu wa namna hii ni watu ambao wanakuwa driven na maoni ya watu wengine. Yani ni opinion za watu. Uko anachovaa, anajiuliza watu watanionaje, watasemaje, gari analoendesha, nyumba anaoishi, shule anaopeleka watoto, hata kama inamsumbua, unakuta kila wakati kulipa ada inabidi akope, watoto wanafukuzwa nini, ana madeni kila mahali. Lakini kinachomfanya vile nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kuonekana kupendwa. Na watu wengi wa hivi unakuta wana misimamo katika maisha. Ukiwa na rafiki wa hivi au ndugu, ni mtu ambaye ana misimamo, unakuta anajaribu kumridhisha kila mtu na kumfurahisha kila mtu kwa sababu anaishi maisha kutaka kupendwa. Anaishi jua gharama ya uwezo wake alionao. Wanaweza wakafanya vitu, yani wakaenda extra mile, yani anaweza kama mdada akanunua wigi hilo la bei ghali sana, lakini hana uwezo nalo. Au mtu anaenda kukopa gari au kwenda likizo, mfano anaweza kamoya achukue hela za mkopo anaenda likizo kwa Dubai au anaenda wapi, lakini ukiangalia hana uwezo, akirudi anabaki na madeni na matatizo mengi, mateso yanamtesa. Ofisini kama yuko unakuta ndio hivyo, anajifanya yeye maisha yake ni mazuri, ananua masimu ya bei ghali, lakini kikubwa anachokifanya pale ni kwamba ana tatizo la kupendwa. Watu wengi wa hivi wana tatizo la kisaikolojia. Yani ana tatizo la kutokujikubali, ndio tatizo ambalo linamkabili. Kwa hiyo anatumia vitu alivyonavyo na vinavyoonekana kwa nje ili kuwashawishi watu ili waweze kumkubali. Ukiwa mtu wa hivi au ukikutana mtu namna hii, maana yake ni mtu ambaye kwa kweli yupo kwenye changamoto na anahitaji msaada. Na ukiwa hivi huwezi kufanya maendeleo makubwa kwenye maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana kujikagua na kuangalia. Cha tatu au aina ya tatu ya watu ni watu ambao wanataka kuonekana wanajua. Hawa sasa ni wale ambao wanataka kuonekana wanajua kila kitu kwenye maisha yao. Huwa wanachangia kila mada, ukizungumza kuhusu mtu yote watakwambia wanamjua. Kiufupi ni kwamba wanaongea zaidi wanavyosikiliza. Na mara nyingi wengi hawajui kwamba watu wanaboreka sana na jinsi walivyo. Yaani unajua kwa mtu ambaye wewe unaongea sana, unajifanya unajua sana, kuna watu wengi sana wanachukia uwepo wako bila wewe mwenyewe kujua. Sasa watu wengi wanajiingizaga kwenye hii hali bila wao kufahamu kwamba ina watu inawakasirisha, inawaudhi. Unapokuwa unajifanya unajua sana, unapoteza fursa ya watu kukupenda. Moja ya kitu ambacho nimejifunza pia kwenye saikolojia ya watu. Watu wengi sana wana appreciate watu wanaosikiliza zaidi kuliko wanaongea sana. Kwa hiyo kuongea, unatakiwa uongee pale ambapo ni muhimu kuongea na sio kuongea tu kwa sababu unataka kuonyesha unajua. Na watu wako tunao kwenye magrupu ya WhatsApp, tunao kwenye vikundi vyetu vya vikoba, tunao makanisani, tunao misikitini, tunao maeneo mbalimbali, tunao kwenye familia. Ni wajuaji tu. Kila unachozungumza, ukizungumza kilimo wanajua, ukizungumza mambo ya uhandisi wanajua, ujenzi wa nyumba wanajua, ukizungumza biashara ya simu wanafahamu. Kile unamtaja wanamjua, ukimtaja mwanasiasa wanamjua, mwanamuziki wanamjua, mwenye mcheza movie wanamjua. Kila mtu atakwambia nilikuwa naye hapa. Yaani watu ambao wanapenda sana kujua. Na wengine wana kitu kinaitwa intellectual arrogance. Yaani wanaamini kwamba wao wana akili sana kuliko watu wengine. Kwa hiyo inawafanya wajione kwamba kama watu wengine vile hawana akili, wao peke yao ndio ambao wana uwezo mkubwa kwenye kufanya mambo. Na hii inasababisha pia wanapoteza fursa nyingi na wanapoteza watu wengi sana kwenye maisha yao. Na aina nne ya watu ambao unaweza kukutana nao kwenye ofisi, nyumbani au maeneo mbalimbali, hawatakao ni mwenza wako pia, ni ile ambayo tunasema ni watu wanaotaka kushinda. Wana competitive spirit. Hawa wenyewe hawajali sana nani anawapenda, huwa hawajali hicho kitu ama nani anawachukia. Huwa waishi kushindana, yani wao siku zote wanapenda kushindana na mtu, na huwa wanasikiliza zaidi ya wanavyoongea. Ndio sifa yao moja hapo. Nia yao kubwa ni kutimiza malengo walionayo kwenye maisha yao kwa wanachokifanya. Yaani wao wenyewe they don't care who takes the credit. Hawajali nani atasifiwa zaidi, hawajali nani anaonekana zaidi. Wao wanachotaka ni kwamba mimi malengo yangu tu yatimie. Kwa kuna wakati unaweza kuona kama vile kama wajinga fulani wakati mwingine, kwa sababu hawapendi mashindano. Kuna wanapenda kushindana na kuachia, wanakupa ushindi, wao wanachukua mafanikio. Sio kama umeelewa hapo. Yaani hawana shida, wanaweza wakakupa wewe ushindi kwenye ukubishi
unaotaka, lakini wao wakachukua mafanikio. Mara nyingi si watu ambao wanataka kujionyesha sana kwamba wao ni bora kuliko wengine. Wao wanachofocus ni kwamba anafanyaje ili kutimiza malengo nilionayo. Na watu tunakuwa nao kwenye kazi, kwenye majukumu na kwenye vitu mbalimbali. Sasa cha kwanza ni kujikagua wewe kwenye kundi gani katika ambao nimeyataja. Alafu cha pili ni kuangalia watu wako karibu pia wako kundi gani. Angalia kwa mfano kwenye familia yako, mwenzi wako kama umeoa umeolewa, angalia ipo kwenye kundi gani kati yao. Lakini kingine angalia labda ofisini unapofanya kazi, kama ni bosi wako au colleague mfanya kazi mwenzako, au kama ni partner mwenzako kwenye biashara, angalia pia naye anaangukia kwenye kundi gani. Itakusaidia pia kujua namna ya kuwa handle pia. Ukishajua maana yake utakuwa unajua pana deal na mtu wa namna gani, unapokuwa kiongozi, unapokuwa mfuasi. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie pia. Lakini ukishafahamu hayo yote, maana yake jaribu kutafuta sasa tabia, kujua namna ya kudili na watu, kupata ile saikolojia ya kukusaidia. Kama wewe uko kwenye biashara au ni mtu wa huduma ofisini au wapi, kuna kitabu changu moja kinaitwa Saikolojia ya Mteja. Nimeeleza pia aina 10 za watu na mtazamo wao namna wanavyopata huduma mahali husika. Ningeshauri sana hichi kitabu pia uweze kukipata, kitakusaidia sana. Lakini na kitabu changu kipya ndio kimetoka sasa hivi, kinaitwa Success Codes. Mbinu ambazo natumia watu waliofanikiwa mbalimbali kupata matokeo makubwa bila kukoma. Success calls ni kama vile nimezungumza calls, unajua code ni kama password ya simu hivi. Kwa nimejaribu kuzielezea hapo ndani, nimeeleza unaweza kudili pia na watu wa namna tofauti katika namna ambayo itakupa mafanikio. Nashauri tafuta vitabu, vinaweza vikakusaidia sana kukujengea uwezo katika kitu unachokifanya. Unaweza kuvipata kwa kuagiza kupitia namba 0762312171 0762312171. Hii ni namba ya bookshop. Unaweza kaagiza duka la vitabu na wakakupatia. Popote pale ulipo unaweza kutumiwa kwa njia ambayo itakuwa ni rahisi kwako kuvipata. Karibu sana tuendelee kujifunza, na tukutane wakati mwingine kwenye Life Wisdom Series. See you at the top.